sasa serikali hizi bana da sio naanzia tangu zoezi la mkuu litoke jasho linatotoka kwa kweli sasa vijana tutapata wapi viongozi vipi salama kwema naona umekaa muda mrefu sana hapa kulikoni kuna zoezi la kiserikali hapa kutoka ikulu shughuli ya kuwatafuta wa vijana ambao hawajasoma ili tuwarudishe darasani. Kwa hiyo sasa kuna vitu vichache hapa ambavyo najaribu kuangalia ndipo kama nikipata wa vijana ningekuwa jambo la heri sana. Sawa kabisa. Kuhusu habari ya hao vijana utawapata tu kwa sababu mimi ni mwenyeji wa huu mtaa. Nitakuelekeza jinsi ya kuomba. Okay, sawa. Ila masharti wawe na vigezo kwamba wao na miaka kuanzia 18 yani ni kazi ya kiserikali na wahitaji hao vijana. Okay. Mwana, sasa mimi zoezi nilolipewa, nimepewa zoezi la kuweza kutafuta vijana mtaani hapa. Baada ya hapo tunawachukua tunaingiza pale, shughuli inakuwa imeisha. Okay, sawa, naweza kupita mtaa huu hapa. Naweza tukaona labda mtaa huu hapa. Hebu twende. Okay, come. How are you? We are fine in Ginga. Vipi kijana? Fresh tu. Sasa kuna zoezi moja hivi kutoka serikalini. Tunatafuta vijana ambao wana umri kuanzia miaka 18 mwisho 23. Kuna kazi wanatakiwa kufanya serikalini. Kazi ya kujenga taifa. Hiyo mbaba mbona imepita inagangenga. Sasa kama upo kitani hapa au hapa mtaani, nadhani kwamba unaweza ukawa unafahamiana na vijana wengine ambao hapa mtaani ambao hawana ajira yani, wapo tu. Hiyo inaga kwere yani inagangenga. Kwa nini inaga kuongea sana yani? Nimekuambia huu mtaa una vijana wengi sana. Wewe utapata zawadi nzuri sana. Haina shida. Inaga kwa. Sasa iko hivi. Na tafuta wangapi? Wote wale vijana. Kama ikiwezekana naga kweli basi mimi nakuta dakika 0 tu hapo. Hebu kawalete basi mara moja. Poa, inaga kweli. Haina shida. Dakika 0. Sasa hili zoezi naona kama linaenda. Sasa linaanza kuwa jepesi. Kuhusu swala la kuwapata hawa vijana. Yeah. Inakuwa jepesi. Haina shaka. Sasa hiyo haina shaka kama wakitokea basi mimi nitawapeleka serikalini kule. Haina shaka. Umeona? Kwa sababu hizi zoezi Unaitwa nani kijana? Hapo babu naitwa Kiterelumbwa. Kipe? Kiterelumbwa. Jina Vikita? Kiterelumbwa baba. Huo ni dawa ya kienyeji au? Hiyo sio dawa ya kienyeji, hilo ni jina la babu hiyo. Hilo jina kubwa sana. Okay, sawa. Haina shida. Na wewe mwingine unaitwa nani? Mbonyile Mwakisi. Mbonyile? Mwakisi baba. Yaani Mbonyile Mwakisi. Mwakisi man. Hiyo ndo my name wise. Sasa akijaribika kitu kwa sana manini kidogo. Kaeni kwenye jiwe mara moja hapa. Kuna jambo mara moja tutaelekeza. Already jiji. Leo tufanye tabu basi. Tutaendelea na kwa hapa chini kwa team by. Sikilize nikwambie. Hiyo ndo mekaa. Tunasema kama unahitaji watu ambao kufanya kazi. Wenye vigezo na masharti. Tabiti.
tunataka vijana ambao wanajua kusoma. Sasa na bibi yani vijana wanataka warudishwe shuleni wakisome, maana wengine walitoroka, wengine walibuniwa huko mtaani, wengine walisalitiwa na wazazi wao, kwao wanabidi warudi katika mchakato wa kusoma wakati ni bora. Sasa inabidi ufanye kama maboga za Tanzania, inabidi ufanye majaribio hapo Tanzania. Sawa, okay, sasa majaribio sana kwa sababu vijana hebu nchoni mara moja. Sasa hayo mara nyingi tupewa sio maelekezo chapu hizi. Hapa mambo yameshakaa vizuri. Hapo ila sasa kuna jambo moja hapa. Haiwezekani tukaendelea na ile zoezi kwa sababu sasa kwa nini ndio sio? Sasa mimi nimedondosha, kuna kitu nimekidondosha hapa sasa hivi. Nini hiyo tusaidiane kutafuta hapa. Nimedondosha dictionary hapa. Yaani hapa dictionary nimedondosha. No. Wando kadudegani. Kadudegani sasa hivi. Kwani tukadogodogo, hebu tujaribu kuangalia. Ka dictionary, maana tukaweza kuendelea na ile zoezi tena isipokuwa tukipata kwa. Chapu yetu tupate hata hiyo kazi. Hiyo dictionary hiyo babu. Hiyo dictionary hiyo sasa hivi. Tayunaje dictionary? Ora mkoe hiki. Soi hiki. Hapana, tukwa soi. Yetu ni mshumo. Ah, huu mfupa huu sio ni dictionary. Dictionary. Hili hebu angalieni vizuri. Angalieni vizuri hiyo dictionary. Hii ora hii inaona kama na kile wao. Angwali. Sasa ile zoezi. Sio poa. Afande. Afande Marwa. Nimewakamata hapa vijana wawili hapa leo, hamna shule kabisa. Wako wawili tu hapa vijana. Tuko mtube mwambie babu. Sasa vijana, hii haina shida. Tutasubiri ndani ya dakika chache hapa, kuna gari ya polisi itaingia hapa.